Ya mwisho mheshimiwa rais ni ndege aina ya Y-12, ndege ambayo hivi sasa imewabeba wana Green Eagles ambao watakuwa natua mahali hapa muda wote kuanzia sasa. Green Eagles ni mojawapo wa vikosi vinavyokamilisha brigade operation speciali za jeshi letu la nchi kavu inayofahamika kama Army Special Operation Brigade, chini yake Brigadier Saif Rashid ambaye ndiye kamanda wa brigade hii kwa sasa. Kikosi hiki kilianzishwa mnamo mwaka 1987 na baada ya mafunzo ya mwaka mmoja wanajeshi wa kikosi hiki walikuwa wamebobea kwa kuzidhibiti parachuti wakiwa angani kwa operesheni mbalimbali za ulinzi wa taifa. Mazoezi ya operesheni hizi hufanyika mara kwa mara ili kuwafanya wanajeshi wetu kuzidi kunoa makali zaidi kama anavyotuhimiza mkuu wetu wa majeshi, sharpening the arrowhead. Basi wana Green Eagles tayari visasa wako angani na watakuwa natua mahali hapa muda wote kuanzia sasa. Kikosi hiki kimeweza kushiriki kwenye mashindano mbalimbali ya majeshi ya bara la Afrika na mashindano ya majeshi ya dunia katika nchi mbalimbali kama vile mashindano yaliyofanyika nchini Algeria, Afrika Kusini na mashindano ya dunia ya majeshi yaliyofanyika nchini Croatia, ambapo wanajeshi hawa waliweza kuwa bora kati ya miongoni mwa majeshi bora zaidi ambao waliweza kutua sehemu waliokuwa wametengewa. Basi tayari wana Green Eagles wameweza kutoka kwenye ndege ile aina ya Y-12 na hivi basi wanasoma eneo lao la operesheni ambalo ni uwanja huu wa bustani ya Uhuru. Hapa katikati ya uwanja wakiwa wameweza kuwekewa alama sehemu inayofahamika kama desired impact point ili kuweza kuelekeza sehemu wanayofaa kutua. Wanakuja kabisa kwa maridadi hivi sasa wakiongozwa na jump master ambaye anawaonyesha njia, vile vile wenzake wakiusoma upepo kadri unavovuma. Operation hii hufanyika usiku wa manane ili kuweza kumnyemelea adui ambaye mara nyingi huwa amelala na asiwe na ufahamu kwamba anaweza kuwa ananyemelewa na wanajeshi hawa. Wanateremka kwa maridadi kabisa hapa jump master akiwa tayari ameweza kuacha wenzake ili kuweza kuwatangulia kutua mahali hapa. Anakuja vizuri kabisa, anachezesha miguu yake kwa maridadi akitafuta sehemu atakayotua kadri alivyosoma akiwa angani. Anakuja kwa taratibu kabisa akitumia ujuzi alionao, jump master warrant officer to summit rope, anatua sehemu aliyotengewa jump master aliyokuwa ameisoma, sehemu inayofahamika kama desired impact point. Anateremka vizuri kabisa gwiji huyu wa kuruka wa pili ambaye ni warrant officer 2 Joseph Munai, anateremka kwa maridadi kabisa mahali hapa katika sehemu aliyotoa. Watatu kutua mahali hapa ni jump master warrant officer 2 Obadia Midhibe, wanne akiwa ni jump master senior sergeant John Joroge na wa mwisho akiwa ni jump master senior sergeant Kenneth Lesotia. Makofi kwa wana Green Eagles. Tuongeze makofi na nchi tafadhali. Wana Green Eagles sharti kuweza kujikunjia parachuti zao
ili kuweza kuziweka tayari iwapo zitahitajika wakati wowote kwa dharura. Basi operation hizi mara nyingi majeshi yetu ya ulinzi ya Kenya huwa wameweza kujipanga na kujihami kabisa, kwani mahali hapa huwa vile vile wako na madaktari waliobobea, huku safety zone, drop zone safety officer akihakikisha kwamba wanajeshi hawa watakuwa natua mahali hapa wakiwa salama kabisa. Basi wanakunja parachuti zao. Wakati kama huu huwa wanaunganisha zana zao za kivita na silaha mbalimbali ili kuweza kujitayarisha kupambana na adui. Shughuli hii hufanyika kwa muda mfupi zaidi kwa kuhofia iwapo watakuwa wameonekana na adui wasije wakapatikana mahali hapa. Basi kama ilivyo mila na desturi, sharti wanajeshi hawa kuweza kupeana heshima yao mbele ya jukwaa la mgeni la rais wetu wa Jamhuri ya Kenya na amiri jeshi mkuu. Basi tayari waandalizi wa sehemu hii hivi sasa wanaondoka uwanjani, huko magwiji wa kuruka vile vile wakijipanga. Basi tayari wameweza kumaliza shughuli yao. Kama kawaida wanajeshi mara zote mambo yao ni sawa sawa, wanatembea sawa sawa, wanavalia sawa sawa, na wanapigana vita vile vile kisawa sawa. Wanaondoka uwanjani wakiongozwa na aliyetangulia kutua mahali hapa, Jump Master Warrant Officer 2 Sami Tiro. Huo ndio mwisho wa onyesho la ndege pamoja na onyesho hili la wana Green Eagles.